usianze kuongea maneno baya kuhusu yule mtu anakalia ile kitu unataka kuenda kuchukua. It's very wrong. Kwa sababu mimi naweza kuwa not the best, naweza kuwa sijafanya kazi mzuri. Si wakina Matiang'i walikuwa hapa, watu wakapiga kelele wakasema wakina Matiang'i wameharibu. Matiang'i akaenda siku hizi hapo ng'ambo anafanya kazi yake ya World Bank. Tena watu hapa wanaanza kulia, wanasema atunataka Matiang'i arudi. Atarudi namna gani? Na nyinyi watu walipiga kelele wakasema aende. Matiang'i nimeongea naye juzi, hata namweleza, namwambia nataka arudi. Kwanza nataka akirudi tunampeleka Nyamira aende kuwa governor for the back time being, as we plan to do other things. Kwa sababu that man alisaidia hii Kenya. Matiang'i alisaidia Kenya. Na mnajua Kenya, Matiang'i unajua ni mwezi die. Na ni mtu alituchangia. Kwa sababu unajua alituchangia pale. Tukua tumesema akuja hapa. In fact, when he's going to come here next time, nataka akuja tuombe hapa na yeye. Mtakubali nimleta hapa? Mtakubali? Kwa hivyo, nikipata Matiang'i nitamuongeresha, hata kwa wengine hapa najua kama Brian ni mnajuana. Mweleze mwambie wa Kristo ya Kapteni Mwesitie, wanasema nataka kumuona, wamuombee pia. Kwa sababu, hii nchi yote, sisi tunakaa pamoja. Mwaroje mwisonde, ama ntumaja kire uwetana. Baliwa ile tobo wambi, mwaroje, olio kwa wambi, yore mwoyo onde, mwano mbali kwa yuwana. Mwabele nalilie, Obua to uriwa renge abantu bageto umuta bakona kwasa kuone millions oyo mata na ngomoro iba mure toro moro mure terenzu na jo na mata tere ya bono kwa je bata kire kwa mona ke ndo ba kwa mona na ngelina akana ba ire de you madam Karanja senator. This is my strong ori. Mimi nilianza siasa hapa ndani ukikuwa na huyu kansula Maina, ndiye alinileta huyu kansula Maina, huyu ndiye alileta mimi siasa. Na wakati niliingia pale, I didn't know what to say. Hata nimekuambia hapa saa hii, I didn't know how to start. Sikuwa nimejua ataanza kuongea aje. Nitaendelea kusema nini? Sasa huyu ndiye alikuwa, he was raiding me. Na hapa hii kanisa tukajenga vile imekuwa hapa, I've been participating. This is a church. Nikisikia kitu imefanyika, there's no way I can refuse to come and contribute to this church. Because it's my stronghold na ni watu wamenishikilia sana. And remember, hata nikisimama kura hii elders wote unaona hapa. Pastors wamepita hapa wengi sana. Bado wamepita nikikuwa mheshimiwa. And you know, I was even thinking one time, juzi nilikuwa naongea na Kansula Maina, tukiongea tu maneno. Nikamaliza nikamwambia nataka mimi nione ile kitu utafanya kabla sijatoka uongozi ya kwenda kufanya mara ya tatu kwa hii kanisa, kwa sababu hii ni watu wakikupenda, wamekupenda. Kwa hivyo, you are at the right place. Nataka kukurabisha wewe hapa because ya maneno ya 2027 hiyo bwana Oro ni mbali, hatuwezi kujua. Iko wakati mtu mmoja aliniambia story, akaniambia ikifika wakati fulani mheshimiwa Rama anataka kwenda kufanya, ananiambia maneno mingi sana anataka kwenda kufanya. Na Mungu wako mkubalia afika wakati hiyo akakuva before that time ifike maneno alikuwa. Kwa hivyo tukisema maneno, tusianze maneno ya 2027, wacha tufanye kwanza yale uliyatufanya tukachaguliwa saa hii, si ni kweli? Nisianze kumwambia maneno, hata kuongea kusema unaenda Nyamira au unataka kwenda, Mungu amekufikisha hiyo siku kweli? Mungu akitufikisha wakati hiyo bado tutaenda. Hata mimi yenyewe kufanya 3 times, mimi mmembilia kula 3 times hiyo, I think I feel that is enough. Lakini kwa hiyo ananisukuma kila siku, anasema nataka tena niende mara ya hii. Waja tu. Na naona watu wengi wanasema kwa sababu pengine nimefanya kazi vizuri baada ya Karanja. Kwa hivyo nataka kushukuru pastor wetu kwa sababu bila umeongea hapa sasa. Kwa sababu pengine unakosa heshima, hata uwezi kulala kwa nyumba ulikuwa na pesa mingi. Kazi yako ni kwenda kila mahali. Mama anakuongoja unamdanganya, unamwambia umeenda wapi. Na mimi nikaambia watu juzi, wakati Mungu atakuja tukienda pinguni, nataka kuona wale elders na pastors. Mutangulie tuende saki tuende kukusimamishwa sisi tupite wala tuendani kabisa sana. Najua nikienda binguni, kwa sababu mimi naendeswa atisaide, tunaenda binguni kwanza unakuta maraika wanakagua wewe, wanakuambia wewe lete kitambulisho ni haramu rukufu wako nani, nasema wewe kanzo na Maina, wewe wani chipi, wewe nini, lete anaangalia, anasema sawa, next
unaenda hapo unakuta grati mpaka unaenda unafika sasa kwa kwa Yesu. Yesu ndiye anakusomea mastaka akueleza akwambie wewe ukikuwa duniani ulikuwa unadanganya, ukikuwa elder ama ukikuwa pastor ulikuwa unadanganya, ukitoka hapo unapiga kono unafanya vitu za ukora. Sasa vitu vile ulifanya zote siko hapa. Anakuangalia tu unaangalia. Alafu sasa hiyo unajua watu wengine kama sisi wale tumefanya kazi nzuri tunakuja anaangalia anasema pita huyu pia anasema wewe pita endelea. Alafu ukute maana wewe ukute pasta. Pasta mimi. Ati nikuje nikute wewe umekalishwa hapo ati uko na maneno. Eh? Sasa ni unajua mimi nitapita. Lakini nirudi nisema hapana, hii pasta mimi wakati nilikuwa mheshimiwa alihubiri mzuri sana amefanya nini Yesu huyu mtu unaweka hapo. Alafu Yesu anaweza aniambie pasta alikuwa mkora. Unaenda alikuwa mkora. Eh? Alafu waambie waleso sasa maneno ni kuweka wasi. Isaita uwekwe iende kwa mtandao, uwekwe kwa screen. Watu waona haramu ukikuwa mheshimiwa, ulikuwa unaongea mzuri lakini these are the things you did. Ulikuwa unadanganya, ulikuwa unafanya vitu kando. Sasa hiyo tunataka tukufanyie case. If you have any defense, you can go to witnesses. Alafu anaweza niambie sasa nijaribu kuangalia kwa hiyo anaweza niambie mimi nilikuwa pia yako sasa hapa ni mahali ingine mimi nimeenda. Unajaribu kumweleza akatae. Alafu unajua itakuwa nini? Pasta ukutu umeweko hapa. Eh? Alafu mwasaka yake kwe mingi. Unajua utasema nini? Utasema utaki iende Patrick. Uwa utasema waja nipeleke tu, sitaki kuenda kwa Mungu. Uwe njele ya kuenda heli hiko pande gani. Uwadesu hiko pande, uwe uingie, atukukose. Utaenda uende kubali, uende kufanyua mastaka. Atutaki maneno kama hiyo. Iko watu wanakuja kanisa, lakini hawafanyi vile kanisa inafa, inasema. Kwa sababu, madamu ukiona leo au wa Kristo, wakikosa kupiga makofi, wa SDS ya tupigange makofi. Usiona hati ya wakutaki, unajua lazima pia ni mweleze kwa sababu I know si sa Catholic. Catholic si wanapiga makofi, au watu wapigange. Kwa hivyo ukikuja hapa kuyongea, ukiona wapigi makofi, bado wanakupenda tu. Ni vile dini ya SDS huusu mtu kupiga makofi. Lakini ni watu wanasikisa sana. Ni na watu wanajua vile wanachaguana. Sindio madam? Kwa hivyo ukikuja hapa na mimi nataka sasa wale wanasimamia STA judges ni Nakuru Town West. Weka tulete imama tumumpeleke singine. Ajue vile tunakaa, weka ile ya California. Meena ingine huku chini ya Kaptengu wa South. Wewe ndio ulete hii kinyanjui. Na ukatuambia mzuri sana. Ati ni mtu mzuri. Ukasema ni mtu mzuri, tukampigia kura, mimi wakati hiyo hata akachukua kura. Sasa tena umeanza kusema si mtu mzuri kwa sababu huyu amesema, umesema anasimama tena. Baba. So I hope you have done enough homework kidogo, lakini yule tumekuwa na yeye. Tumekuwa na yeye in functions. To me he looks a good man. I don't know roho yake, lakini si mtu mbaya. Anakuja anapeana pesa, aongee maneno mingi. Mimi nimeongea maneno mingi kwa sababu ni kwangu na mimi nimechaguliwa. Unajua nikikaa hapa bila kuongea maneno yote nimesema hamtajua. Ungekuwa umejua kama president atakuja hapa kesho, kama unataka kuingia pale ndani lazima uende ufae nini. Si ati ni kitu unasema hii rai. It's always in my house. Kids come as far as from Mwapa Kaputemu. Wanakuja kunywa chai na kufanya nini? Na kurudi na mkate. That is how difficult Kenyans are living in this country. Kwa hivyo kwa sababu tumekuja kuchanga pesa.